Amina, karibu sana. Asante sana. Elia Mimosi. Asante na kwa. Mimosi yetu leo. Tunaitendea haki. Asante sana jamani. Asante, na wewe pia lakini tunakupongeza kwa kweli kwa kusherehekea pamoja nasi kwa namna hii hapa ambayo tumesherehekea leo. Asante sana. Mm-hmm. Yeah. Twende sasa kwenye jambo letu la msingi. Ili tufanikiwe kwenye biashara, ni lazima tuwe na elimu ya masuala ya fedha, kwa sababu unajua unapozungumzia biashara hizo ni fedha. Kabisa. Na sasa katika kuenda kuanza kulijibu hili, na baada ya Madam Rita hapa kuniambia kuhusu mada yetu ya leo, nikajaribu kuangalia kwani taaluma ni nini. Lazima taaluma ni ipi? Sababu kuna taaluma ya udaktari, urubani, uhasibu, uandishi wa habari, walimu. Sasa kwa sababu hapo umeongelea taaluma ya fedha, nikajaribu kuangalia taaluma ni nini. Kuta kwamba taaluma ni ile elimu ambayo mtu anakuwa ameipata na ameisomea kwa muda mrefu, na ambayo lengo lake ni kwamba aje aitumie kutoa huduma kwa watu alafu alipwe kwa ajili ya kutoa ile au kushare ile taaluma yake na wengine. Ndio maana ya daktari atatibu watu atalipwa. Yes. Amesoma kwa muda mrefu. Yeah. Kwa sababu tukirudi kwenye taaluma ya fedha unahitaji almost miaka 12. Excuse you. Yes, kuweza kuikamilisha. Kwa sababu kama utaanza kuchagua masomo ya biashara ukiwa form 3, utasoma miaka miwili. Utakuja 5 and 6 utasoma eka, hiyo ni 4. Utaenda 2 utasoma mitatu, degree ya fedha ya uhasibu ya uchumi. Utatoka hapo kama ni mhasibu utasoma CPA. Utahitaji miaka mingine miwili mpaka mitatu. Utatoka hapo utasoma masters kwa mfano miaka miwili. Kwa hiyo huko ndo kujenga taaluma. Taaluma inaenda kwa hatua, unatoka shahada, stashahada, zinafuata stu za mili, zinaenda, hizo ndo taaluma. Lakini kwa mantiki ya mada yetu, mwanamke au mfanyabiashara mwingine yote hahitaji kuwa na taaluma, ila anahitaji kuwa na Kwa hiyo sasa Rita, pressure zako zile za bookkeeping na eka, bookkeeping. Maana haya ndugu yangu ya miaka 12 wewe. Shoga. Ndio nilirudi nianze tena biashara yenyewe. Maandazi vitafunwa kweli. Ndio na PhD sijui ya nini. Unafanya biashara ya mapochi, unauza mashuka, unauza vipodozi, na wewe ulisema unataka kufanya biashara ya urembo. Vipodozi Kwa hiyo kumbe kinachotakiwa kuwepo ni uelewa. Good. Ili usiwe zero kabisa. Upate ule tu uelewa wa juu, kwa sababu unajua kufanikiwa katika biashara kunahitaji vitu vingi viunganike pamoja. Wewe mwenyewe kama mwenye biashara yako, wewe mwanamke ambaye una biashara yako, wewe ndio uso wa biashara yako. Ndiyo. Kwa hiyo hata muonekano wako pia unaweza kuwa unachangia biashara. Okay. Yes. Customer care. Unajua unavopata team kama hii team ya Mama Mia, ilivowekwa hivi haikuwa kimakosa. Kuna mtu anaona Mama Mia ili iweze kwenda inamhitaji Rita na ucheshi wake. Madam pale na maneno yake mengi mengi. Akikusomea tangazo tu unafurahi. Yeye kama anataka kununua hizo video yake Mama Mia hiyo show. Kwa sasa hiyo pia kujua talent ya biashara yangu, ni mtafute nani ili aje kwenye biashara yangu. Lakini mwisho wa siku mbeba maono ni wewe mwenye biashara yako. Ndio unajua unataka iende wapi. Kwa hiyo inabidi uwe na uelewa wa kila sehemu angalau kwa kiasi fulani ili uweze kupeleka maono yako mbele. Hao wanaokuja wanakusaidia. Japo wao sasa watakuja na elimu ya zaidi. Unaona? Kwa sababu mimi kama mwanamke mwenye mmiliki wa biashara natakiwa kuwa na uelewa, kwa mfano kwenye masuala ya fedha. Kwamba mimi nimesikia anasema hapa anauza pochi. Lazima nijue mimi kuitoa kwa mfano pochi China mpaka naileta hapa Dar es Salaam, mimi nimeinunua shilingi ngapi China? Hizo ni hesabu. Nimeilipia labda container zima, nimeilipia kiasi fulani kulifikisha Dar es Salaam. Kule ndani labda kuna pochi 2000. Nitagawanya vipi ile gharama ya kuileta hapa ili kila pochi ibebe, alafu kila pochi inirudishie? Hizo ni hesabu. Alafu baada ya hapo, mimi kama nategemea biashara yangu 100%, nahitaji faida ya shingapi kwa kila pochi ili niishi vizuri. Sasa mimi sina kipato kingine, kipato changu ni biashara. Kwa lazima wasome wanasema profit margin. Lazima useme labda nataka 10% kwenye kila pochi iwe profit yangu. Au kama ujaenda kwa percent, basi mimi nataka 500 kwenye kila pochi. Nataka 2000 kwenye kila pochi. Ile mwisho wa siku nikija dukani kwako kuniambia hii pochi ni 1060. Mule ndani kuna gharama ya kununulia, ya kusafirisha, ya kuendesha ofisi, na mwisho wa siku kuna profit yako. Hizo ni hesabu, Rita. Lakini sio hesabu za miaka 12. Okay. Ni hesabu za
kawaida tu kawaida. Kwa hiyo mwanamke si kweli kwamba anahitaji taaluma ya fedha, ila anahitaji uelewa wa masuala ya fedha. Shikilia hapo Hamina, tutarudi hapa. Naamini hapo kidogo watu hofu zimeenda. Maana kwanza mtu afikiria muda inahitaji muda mrefu. Kwa hiyo muda mrefu hapa mtu anaona sasa nianze tena kujilipia school fees. Hii ni East Africa Radio. Ongeza bando. Msikilizaji, bado tupo na Amina Ramadhani, mtaalamu wa masuala ya fedha, na ambalo tunalizungumza hapa ni mwanamke kufanikiwa katika biashara ni lazima awe na taaluma masuala ya fedha. Ili amelijibu, lakini anaendelea sasa kufafanua kwamba sio lazima uwe na taaluma masuala ya fedha, kwa sababu akaelezea taaluma ni nini na inachukua muda gani kukamilika wewe kuwa na hiyo taaluma. Akasema inabidi uwe na uelewa, lakini pia akazungumza kuhusiana na biashara. Biashara kwanza ni wewe. Muonekano. Unaonekanaje? Unafanana na biashara yako? Ndio ile mtu anauza manukato mwenzangu lakini ananukia vumbi. Si unaelewa vizuri? Au korofi. Mtu ana wewe eti mtu anauzia watu mafuta mazuri lakini yeye mwenyewe ukimsogelea chafya mfululu. Yani lazima uendane na kitu ambacho kiwe. Bali ndio hiyo mwenzangu. Wewe unatuuzia mashuka lakini mwenzetu umetandika kanga. Sio kweli? Yani lazima tukuangalie kwanza wewe hapo. Sasa ukazungumzia swala la uelewa. Mimi natamani kujua kwenye uelewa wa masuala haya ya fedha, una ukatulia mfano kwamba mtu anapoenda kuagiza bidhaa kama ni China, ina maana yeye anataka imlipe kama ni 10% apate faida kiasi gani, kwa sababu yeyote anayeuza au anayetoa huduma yeye anataka faida katika kile anachokifanya. Sasa tuangalie katika uelewa, aelewe nini huyu mfanyabiashara ili kwake iwe ni faida na isiwe hasara. Wakati huo tunawasikia wanawake wengi wakilalamika kwamba mimi mtaji wangu haujarudi, mtaji haukui, sipati faida, lakini nafanya tu ili ule mtaji usife, lakini hatujawahi kumsikia akisherehekea ama akifurahia ile biashara yake kwamba imemlipa na sasa hivi anakula faida. Nini ambacho hawajakielewa katika masuala ya fedha? Kwanza unajua ukishasema masuala ya fedha, sio kwa nini wengi wanapenda kufananisha masuala ya fedha na zile hesabu ngumu ngumu. Mimi ninachokijua hawaambii kukotoe sio tafuta thamani ya x. Hawaambii watch ya pili sio utumia ile wasipagaje ile logbook sio utumia four figure mambo ya four figure sijui. Hesabu za kwenye masuala ya biashara na kwenye fedha ni kujumlisha na kutoa. Wow. Yeah. Ndio maana unakuta hata kuna wamama ambao hawajasoma kabisa lakini hapa kibindoni hata mwibi na anajua kabisa. Yaani unakuta inakuja kama vile automatic sababu ni pesa unajua. Lakini pia sio mbaya ukipata nafasi ya kuweza kujifunza funza. Ujaribu kuelewa, uulize hata nini, lakini ili kusudi uweze kupata hata yale maneno mtu akisema profit au mtu akisema faida, mtu akisema matumizi ya biashara, uendeshaji, uweze kujua wanamaanisha nini. Kwa sababu ni mpaka itakapofika wakati huo ndio angalau utajipanga katika kukuza kampuni. Lakini ile tu unaweka tu kwenye kibindi, umetoa change, umempa huyo, unafunga asubuhi jioni lakini hujaweka malengo, labda nataka asilimia ngapi unipate, hiyo kidogo utakuwa mfanyabiashara mdogo kwa muda mrefu sana. Ukitaka kuanza kuwa mfanyabiashara mkubwa inabidi pia uongeze uelewa. Yaani tukubaliane kwamba hatumaanishi kwamba kila aliyesoma atafanikiwa. Lakini ukiwa mfanyabiashara uliosoma una chance kubwa ya kufanikiwa. Kwa sababu utavipeleka vitu vyako kisomi. Na hiyo nataka nikwambie, kwa sababu nakumbuka kama few months ago kuna mtu alinipata namba yangu kutoka TikTok. Akanipigia ni kaka mmoja hivi wa Kiislamu. Kwa hiyo akaniambia, dada, mimi sijasoma. Nataka nikwambie mimi nimesoma elimu ya dini. Ni hivi Dar es Salaam mwenzetu Mtanzania lakini anaongea Kiarabu. Nataka kuongea Kiarabu mtakipeleka vizuri. Sio hicho kidogo ambacho tunaona tu anaongea sio. Kile deep, yani amesoma elimu ya dini. Lakini hii elimu ya shule hajaisoma. Na yeye ni mfanyabiashara mkubwa na maduka kuanzia Zanzibar mpaka na Dar es Salaam. Kwa akaniambia, sister, mimi naenda nahisi kama napata faida lakini sijui. Sasa kama wewe mwenye biashara unahisi hivi, akitokea mfanyakazi mjanja pale akupigi wewe sana tu. Alafu anaagiza maharage, anaagiza mahindi, anapenda kusema biashara ya vyakula. Kwa hiyo sasa hata kule store unajua una magunia mangapi? Jana ulifunga na kilo ngapi za mchele? Leo umefungua na kilo ngapi? Kwa sababu ukiwa ufuatilii ndio huo mchele kila siku utaondoka na kilo 5 wafanya kazi. Sio muda stock imekata. Na kati wewe uliilipia bado hujairudisha. Kwa hiyo akanitafuta nimsaidie angalau kumwambia aongeze umakini wapi na wapi. Kwa hiyo hiyo nilimpenda kwa sababu alijigundua kwamba kuna kitu amekosa. Kuwa na passion ya biashara ni kitu kingine, lakini misingi ya kuisimamia
pia ni kitu kingine. Unaweza kuwa una passion sana, hata kwa maana nilikuwa nimeandika hapa wakati najiandaa kuja kufundisha kwamba unaweza kuwa una mauzo makubwa sana. Mauzo makubwa ambayo kiuhalisia ungebidi upate faida sana. Lakini unauza sana ili kuja kukaa mezani wewe unapata hasara kila siku. Chuma ule. Kwa sababu gani? Kuja hata hujakaa chini ukapiga hesabu, ukaweka na mikakati ya kupunguza gharama. Adui pia mkubwa wa biashara ni gharama kubwa. Ndio maana mashirika makubwa wanatafuta namna watakavyopunguza cost. Kama itabidi kuwa na mfumo, tutakuwa na mfumo. Hata ikibidi nyi watano muende nyumbani nendeni, mwisho wa siku biashara kubwa ya biashara ni kutengeneza faida. Hiyo ndio biashara kubwa sana ya biashara. Kama it's not making profit, ni heri usifanye. Kwa sababu either utakuwa unafanya kazi ya kanisa au ya kujitolea. Sasa kwa nini upo kwenye biashara? Kwa hiyo ikibidi kupunguza watu, punguza ili upunguze matumizi. Ndio maana tunaambia kuna marobot yanakuja, sijui kuna AI wanakuja, watu wanaanza kuogopa kazi zitachukuliwa. Na kama itabidi kuchukuliwa, ni kweli zitaondoka. Kwa sababu makampuni yanatafuta namna ya kufanya nini? Kupunguza gharama. Kwa sababu ukipunguza matumizi unaongeza faida. Alafu kumbuka robot ya umu ya ugu yaende kujifunza. Wala afiwi mwenzangu. Ana jamaa. Ana jamaa yupo kila siku. Kwa sasa ndio maana anakuambia kwamba akianza kuwa na hiyo elimu ndogo ataweza kujua kama kumbe atakiwa ni bane matumizi. Na wakati mwingine si hata kubana, ni kupunguza upotevu, yani ile wastage. Watu wana kwa sababu wewe ndio unaipenda biashara yako, unaijua. Kwa mfano hata kama uko kwenye biashara ya kupika keki, labda unga unapeleka peleko tunachakata kilo moja zime yani mekata, sio kama vimeibiwa, lakini katika kumixi mara kaeka kaona ni nyingi, kaongeza maziwa, kumbe yale mazuri ukadiria yangepika kilo fulani yanapika kilo chache zaidi kwa sababu mtu aliweka unga mwingi. Kuna vipimo, unaona. Ukienda kwa namna hii utapunguza gharama. Ukipunguza gharama utaona faida yako. Wow. Ndio maana tunasema wajaribu kufanya nini? Wajaribu kutafuta hizo elimu, kujiendeleza kwenye ma YouTube, kwa sababu hatuwezi kuambia kwamba moja kwa moja kwamba sio lazima uwe na hiyo elimu kufanikiwa. Hapana. Ina umuhimu wake. Ila haimaanishi ukiwa nayo ni direct ticket ya nini? Ya mafanikio. Lakini utakuwa katika nafasi nzuri ya kusimamia biashara yako. Sasa tukirudi hapa, natamani kujua kwamba awa ambao sasa tunasikia hizi sauti zao, wapi wanakosea? Ambao wanalalamika kwamba haina faida, hapati mafanikio. Kila baada ya miaka miwili anaanza biashara upya, kila baada ya mwaka anaanza biashara upya. Yaani anakaa anatafuta mtaji mwingine tena, anakuja tena anafanya biashara. Ikifika miezi sita au mwaka ile biashara imekufa, anaenda tena anatafuta mtaji mwingine, anaanza. Wapi ambapo wanakosea katika yale yote ambayo umeyazungumza? Na mind you, Amina, wengine wanasema chuma ulete ndio excuse kubwa ilipo hapo, ehe. Alafu unajua ukishaanza kuziingiza hizi imani, zitakupotosha. Zinakukula. Kuna kitu kikubwa. Imani ni kitu fulani very strong. Oh yeah. Hii ni East Africa Radio. Tumerejea hapa msikilizaji, bado tupo na Amina Ramadhani, mtaalamu masuala ya fedha. Wakati tunakwenda break pale nilikuuliza kwamba makosa yanafanyika wapi sasa kwa wale ambao kila mwaka, kila baada ya miaka miwili biashara inaanza upya, mtaji umekwisha, wapi ambapo panakosewa? Kwanza nashukuru kwa hilo swali zuri, lakini pia nashukuru kwa kale ka discussion tulikopo nacho off mic. Ndio. Kwa kweli unajua kwanza wanasema fedha huwa ni inatengenezewa njia, alafu njia ikiwa sawa yenyewe huwa ina flow. Kwa hiyo kama ni masuala ya biashara, kama ni masuala ya biashara, maana yake ni kwamba kuna vitu inabidi vifanyike kwenye biashara. Sawa? Ili vikifanyika vizuri, basi fedha zitakuja. Cha kwanza kama tunasema, we una biashara yako ambayo unajua inafanya vizuri sana asubuhi. Madhalani unauza vitafuno vya asubuhi. Alafu unaamka saa moja. Paka ile madonge uyakate, vichomeke yale maandazi. Mwenzako kama vilikuwa tumejadili hapa awali kwamba anaamka saa 10, ameshakuwa msafi, ameoga, amekaa. Yaani mpaka saa 1 ameshauza karibia viwili vya maandazi. Wewe unakuja kuamka, yeye alishafanya, yani alisharudisha gharama. Hii anayoendelea kuuza sasa kuanzia saa 1 kuendelea ni faida yake. Lakini yale mafuta, ngano, sijui mkalo ununua, wote usharudi kwa ile aliyofanya asubuhi. Kwa hiyo lazima tujifunze triki
Unajua biashara kama watu wamesema ni vita jamani. Biashara ni vita. Wewe lala wenzako wataamka. Wewe jivute wenzako watakimbia. Kwa hiyo lazima uelewe kwamba biashara ni vita na inataka moyo mkomavu na inataka baadhi ya ujanja hapa na pale ili kusudi uweze kufanikiwa. Lakini pia ujipe muda wa kujifunza. Jipe muda wa kujifunza. Kama kuna mtu mwingine ameanza unaona na mafanikio, jua alianza mapema na hakuna kitu kikubwa kama nini? Experience. Yeah. Uzoefu wa kitu chochote kile. Na itabidi ujipatie muda upate ule nini? Uzoefu. Na wakati unapata uzoefu wa biashara, unaendelea kutengeneza nini? Customer base yako. Ikibidi kwa daftari kabisa. Sema kabisa leo nimempata Rita. Kama ni ile mikoba. Leo nimempata sijui nani. Naomba namba yako ya simu. Ukija mzigo mpya mimi nitakwambia. Yaani vitu kama hivyo unaendelea kujenga wateja wako, kwa sababu hakuna mteja mzuri kama anayerudi. Sio yule anayenunua na kuondoka. Hiyo itabidi kila siku mtafute mpya. Lakini ukiweza kupata ule mteja ambaye ametoka kwenye kuwa mteja, amekuwa sijui niseme jani kama sehemu ya biashara yako. Mfuasi. Mfuasi, very loyal. Kama mimi nikitaka kitu fulani naenda kwa fulani. Kwa fulani. Yaani ni kama daktari. Yeah. Mimi nisipotibiwa na dokta fulani, nitamsubiria, nitakuwa panga, nitakii maumivu, nitamsubiria hata kabla amenda likizo. Sana rudi lini? Unaambia sisi baada, nitabidi tu nisubiri, basi naombeni panado. Unaendelea kutuliza maumivu wakati ukimsubiri. Kwani anakufanya nini cha ajabu? Ni namna anavyokutreat. Unaenda kwa dokta, mnashangata ametoka kwenye udokta anaanza kupatia ushauri wa vitu vingine. Unaona kama unaonekana una stress leo. Unaambia unajua jana mume wangu sio nini? Ndio hivyo ninavyokuwa. Yaani unashangaa kama tatizo ulikuwa uumu wewe. Ndio. Ujike someone ambaye atakusikiliza vizuri. Yeah. Basi baada ya hapo dokta mimi nitarudi tena. Na hata maumivu yamefanya nini? Yameisha. Yaani ni tricks. Ni tricks kabisa, ni ujanja fulani wa biashara ambao unafanya mtu akifikiria pesa yake mimi nitaipeleka kwa fulani. Na wakati mwingine ukimtendea vizuri paka na tip anakupa. Alafu sijui anajisikiaje ukimfanyia wema mteja, wa anajisikia anahitaji kukulipa. Ni kweli. Na nitakulipaje? Na anaona asipokulipa anaatia moyo wake. Nitakuwa loyal lakini nitamletea wateja wengine. Huyo nikisikia tu rafiki yangu, chukua hii namba. Ulishapigia. Pigia naye amesema anakusubiria. Hata my dear nilienda pale. Wewe apigie utaniambia. Ndio. 10-15 wamekuja kupitia mteja huyu, alafu nao wanakuwa loyal. Wewe hata unahitaji advertisement sana. Hapana. Nitakosa wateja East Africa. Soma na jambo moja. Kabla ya kuwa na jambo moja, ni mshukuru sana Grace ya Kilimali, anaelekea Kariakoo na dereva anaisikiliza East Africa Radio, kwa hiyo wanaipata hii elimu ambayo Amina Ramadhani anaitoa hapa kuhusiana na masuala ya fedha na biashara. Twende kwenye jambo lako Asha. Hapo hapo ameongea kitu kizuri sana. Wateja wameshakuja sasa. Kuna wale ambao wanalewa sifa. Ambao sasa kuna mmoja mimi namjua vizuri sana. Alikuwa ni mamalishe. Anapika chakula kizuri, atajaza hapa manyama yani usipime. Ndiyo. Lakini sasa kauli. Sio ameshaona wamekuja wa kutosha. Amina, ana kauli mbaya yule dada. Na anaongea with confidence. Sasa yeye anafikiri sio anajitetea, kumbe ndo anafukuza wateja. Naomba uligusie hapo. Okay. Hiyo ulichokiongea ni kitu cha kweli. Na ni biashara nyingi za Kiafrika unakuta zinapata hiyo changamoto. Naam. Ushawahi kwenda kununua kitu supermarket cha kutoka nchi za nje, alafu unakuta pameandikwa since 1960. Ushawahi kukuta hivyo? Yeah. Kopo limeandikwa. Ina maana biashara imekuwepo tokea mwaka 1960. Sisi sijui hata kama kuna cha sensi. Kwa sababu tu yasi kitu kimenanili. Na ulikuwa unaenda vizuri. Ndio. Lakini what happened? Ndio kulewa sifa. Sawa eh? Unaona tu napika vizuri hapa hawana ujanja. No. Mteja ni mtu wa ajabu sana. Kauli is everything. Wanasema they buy you first before they buy your product. Na kununua wewe, if I don't buy you, you kana product yako. Aba fanga kama ni nzuri vina. Yaje kwako, yusta. Kununua bado wewe, I have not bought you, kununua product yako. Yeah. Na kuna watu, mimi ni mmoja wapo. Kitu kidogo tu hivi, I disappear. Utakaunieni. Yaani wewe ni pacha wangu. You are my pacha room. Sasa msikilizaji, una swali, una maoni, umemsikia mtaalamu wetu Amina Ramadhani, ni mtaalamu wa masuala ya fedha. Sasa kama utakuwa na swali au maoni kuhusiana na hili ambalo tumelizungumza hapa, unaweza kutupigia kwenye nambari yetu ambayo ni 0653231352. Vile vile ukatuandikia ujumbe mfupi wa maandishi kwenye nambari yetu ambayo ni 0683802966. Na kama ni swali litajibiwa hapa, maoni yatapokelewa
kama utahitaji ushauri pia kwa uchache utaupata kutoka kwa mtaalamu wetu Amina Ramadhani. Jamani, dozi simeingia. Ndio. Kuna ujumbe mfupi huko Asha? Bado. Niusome huu umeingia kwenye Instagram page. Mm-hmm. Napata elimu kutoka kwa Amina Ramadhani, naomba mumsalimie. Abdalla Ngoma huyo. Yeah, kutoka Dar es Salaam. Yeah. Hata pia Mariam Shabani wa kwetu hapa East Africa Radio na TV anatusikiliza. Sema amemuelewa Amina. Asante sana. Sasa wakati huo sasa huku tunaendelea, kama kutakuwa na swali au maoni yoyote kuhusiana na hili ambalo tumalizungumza hapa, cha umuhimu kipi ambacho wafanyabiashara sasa wazingatie pamoja na yale yote ambayo umeeleza? Cha umuhimu ni kipi wazingatie? Kwa sababu yeyote yule, kila mtu anataka afanikiwe katika namna ile ambayo anaitazama yeye. Na kila mtu anaitaka faida. Kwanza nataka waelewe kwamba fedha ndo inaendesha biashara. Hiyo ndo, yani ndo lifeblood, ndo lifeline ya biashara. Kwa sababu ndo utanunulia malighafi, ndo utakuja utafanyia shughuli zako, ndo utajilipa, utaweza kuishi, na wale uliowaajiri pia wataweza kuishi. Kwa hiyo ni lazima fedha tuichukulie kwa uzito wake. Tusione tu kwamba itaji take care yenyewe. Mimi niko busy na wateja, utaleta wateja, watakuletea pesa, lakini kama hujui jinsi ya kuzisimamia zitapotea. Lakini pia tuelewe kwamba pesa huwa inafurahi sana inapokuwa kwenye mikono ambayo inaheshimiwa. Yani money is so happy when it's in the right hands. Alafu ikisha furahi huwa na tabia ya kujiongeza. Lakini right hands ni nini? Ni pale ambako inasimamiwa na inakwenda kuwekwa, haichezewi. Yaani unajua kuna mtu anachezea hela. Hata kama ulikuwa ni meneja wa benki, let's say ni pesa zako mwenyewe, unalipwa 20 million. Lakini una mke, alafu na wengine nje wangapi? Wanne. Nikajua watoto wanne. Michepuko. Ukija tu kwenye kulipa kodi, ukinunua hari ya blue na mnulia nyekundu, na waga wanataka kama za mama mjengo. Usiponua kazi unayo. Na mimi. Unakuja kuacha kazi, watu wanasema, lakini si alikuwa meneja? Mikoma zilikuwa zinaenda wapi? Kwa hiyo kama it's not how much you make, lakini unasimamia vipi kile ambacho unakitengeneza. The same to biashara. Kwa hiyo treat pesa yako ya biashara vizuri. Pesa ikitreatiwa vizuri huwa ina namna ya kujiongeza. Lakini kuitreat vizuri ni kuiwekeza, kuiwekea mahesabu, kutumia budget. Na pia kama wewe ni mwanamke unafanya biashara, please simaanishi kwamba ukaanze kuandaa balance sheet, cash flow, income statement. No, hiyo ni deep, ndio ile miaka 12. Wewe unakuwa na ule uelewa wa juu. Alafu tafuta bookkeeper, tafuta mhasibu sasa. Ukiwa na uelewa mhasibu kupikia data. Mtu ambaye ana akizake anakupigia data, anakuongezea sifuri, alafu unasema okay, kumbe mtafanya nini? Kwa hiyo mwisho wa siku utahitaji kuajiri wenye taaluma zao sasa. Ndio wahasibu, bookkeeping, akufanyie zile deep, akufanyie, lakini pia akifanya uweze kuzielewa. Naweza nakuletea report, boss report for selling, wewe kama mwenye kampuni, lakini unaona XX zile namba, unaona kama unachanganywa. Na ndio maana hata kwa ofisini kwetu kwenye training squeeze wamekuja wanasema finance for the non-financial managers. Mtu anaka kabisa Bagamoyo wana kaki mbili, wanatoa wao sio watu wa fedha, lakini wanatoa kile kisehemu cha fedha ambacho ni muhimu wao kujua. Ili yeye kama bosi ameingia CEO kwenye kampuni leo, aweze kuelewa. Sio mweupe kabisa. Ukienda kwenye board unawaambia profit kabla ya kodi ni hii hapa, lakini profit baada ya kodi ni hii hapa. Tumelipa kodi 30% kwa sababu hizi. Mauzo yamekuepo hivi. Inaonekana yani kuna namshukuru Mungu nimeanza kukaa kwenye baadhi ya bodi siku hizi. Anakuja mtaalamu wa fedha ambaye ndio ameajiriwa pale, mkuu wa fedha. Yani anaongea mpaka unasikia raha. Ushakumuona mtu anaongea kitu anakijua. Unatamani asiache. Yani kama wewe hivi. Pale ukaanza kujingata uelewe. Utasikia jamani, nani alimwajiri huyu? Lakini siku ya kesho unaambiwa kapumzike. Utapangiwa kazi nyingine. Amina. Watu wanakupataje mitandaoni? Watu nipata kwenda pale Instagram. Niko na tuna account yetu pale inaitwa Achieve Finance. Wanza wakatufollow, lakini pia TikTok Achieve Finance. Ila pia Facebook X Achieve Finance na X pia Achieve Finance na hata Threads pia Achieve Finance. Lakini pia YouTube tuna channel pale ambayo tunaweka elimu kama hizi free kabisa. Waende waka subscribe, channel inaitwa Achieve Finance. Lakini pia wanza wakanipigia simu. Ustaji na mwaza simu. Ni staji za kampuni. Ustaji pia. Okay, sana. Haya, Amina, sisi kwanza tukushukuru sana. Asante. Kiukweli tukushukuru sana. Hii elimu wanasema, yani wewe mwenyewe ukiona kile unachokiongea, yani ukiamini kwamba kinaeleweka,
basi ni kwambie tu kwamba imeeleweka zaidi ya vile ambavyo unaamini imeeleweka. Lakini kabla ya kuniaga moja kwa moja, nataka niseme kitu kidogo. Karibu. Okay. Nakumbuka kuna kipindi nilikuwa nakaa Kawe. Nikawa nanunua sana nyama kama ile soko la Kawe hapa kuna mabucha wana nyama nzuri. Kwa hiyo kuna mtu alikuwa mteja wangu nimenunua pale karibia sio miaka miwili ambayo nimeishi pale Kawe. Nikana nimefika paka mwaka wa 3. Sasa kuna siku nilikuwa nataka steak. Unajua steak kidogo inakuwa na bei kubwa. Ile inakuwa ghali ile sio unasema nini? Yaani nyama ilikaa imenyooka. Sasa siku nilikuwa na hamna kuna pishi langu ambalo lilikuwa linahitaji steak. Sio T-bone wala nini. Nakumbuka nilipungukiwa kama sio buku 500. Nikamwambia yule muuzaji yani naomba unipe na nilikuwa nakaa nyuma ya yule msikiti baada ya soko. Dada atakuletea kesho. Alikataa kuniuzia ile nyama kwa upungufu wa bei. Aisemi sirudi tena hapo. Nikamwambia kabisa bro, yani hii buku inakuwa issue kweli miaka mitatu. Nikamwambia haina shida. From there kabla Magufuli hajaingia mimi nilikuwa nakaa Kawe. Na paka leo mimi ni natumia soko la Kawe. Lakini waga napita kama sijamuona. Toka Magufuli anaingia madarakani. Wakati unatoa mfano juzi tu mimi nimeenda buchani. Yaani sikuwa na mpango kununua nyama lakini nikapita nikaona nyama inavutia sana kwa sababu nafahamiana naye. Nikaambia naomba unipe kijana niende naye atakuletea. Na alinipa. Yes, sasa ndo umeelewa, umeona utofauti sasa. Biashara hii vizuri. Haiwezekani I've been buying here kwa muda wote huo. Muti huo. Buku. Buku. Na kati pale Kawe kuna baba mmoja anauza pale Kawe vitu vya jumla ndio anataka kununua. Mimi kila December ikifika nikimuona, naambia mzee, mimi nakufahamu ulikuwa na maduka mawili madogo kama store. Leo umebomoa umejenga kama li shopping center. Kila mwisho wa mwaka ananipa kilo 5 bure za mchele. Mimi namfahamu toka ana duka hizi mbili kama visto, siendi kununua kwingine kokote. Pale paka wananijua paka vijana. Na mimi najua paka vijana waloka pale miaka 6 miaka 8. Kila December 5 kg ya mchele chukua madam. Asante. Mimi customer kiwezi kuondoa. Wataja ujifunze. Yaani kututreat vitu vidogo vidogo sana. Yaani usijui kwa nini watu wanafeli. Mimi mwenyewe hapo ningeondoka. Yaani mimi ndio unipate tena. Ni moyo mgumu. Yaani mimi hapo usingenipata ise. Yaani buku tu jelo. Na nimekwambia dada atakuletea. Sikai mbali. Umenifukuza. Na sikio pisha mungu la steak ilika. Alikuwa kukwaza. Tupo tayari kwenye saa ya 3 ya mama mia msikilizaji. Kumbuka sisi bado tupo nawe mpaka pale 6 kamili mchana. Amina ya Ramadhani. Asante sana.